Ibrahim alayhi salatu wassalam katika dua yake aliomba waj'alni lisana sidqin fil akhirin. Mkweli watu wakawa wamtaja kwa uzuri alayhi salatu wassalam. Na hivi ndivyo inavyokuwa mtu wa khairi hutajwa kwa uzuri hata baada ya kuondoka. Tizama wanaovioni waliopita katika huu umma. Walipita wanaovioni wengi. Namna wanavyotajwa kwa uzuri katika umma. Imam Shafi'i mathalan, Imam Ahmad, Imam Malik, Imam Abu Hanifa na wengineo katika wanaovioni kwa mfano. Utakuta na subhanallah, hawa watu waliishi katika asri ambao kulikuwa na watu wana uwezo mkubwa wa kidunia. Wakati wao wanapoishi wao walikuwa wakitajika, lakini wale waliokuwa na dunia walikuwa pia wakitajika wakati ule. Fulani bwana, mashallah, ana hiki na hiki na kile. Lakini baada ya kile kizazi kuondoka, wanaobakia kutajwa nani? Wale waliona ilmu pekee yao. Wale waliona ilmu pekee yao ndio waliobakia kutajwa. Ama wale ambao walikuwa na dunia, sawa, walikuwa na dunia yao wakaondoka, alhamdulillah. Wala utawasikia wakitajwa. Na ili mtu aingie katika kundi la watu kama hawa, yahitajika kupigana nafsi sana, kuwa mukhlis, kufanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo watu wafanya mambo mingi ya vituko vituko kwa sababu ya kupenda kuonekana na kusikilika, mpaka mtu aitwe yule fulani ni celebrity. Bali kuna baadhi ya mashekhe wameingia katika ugonjwa kama huu, mpaka kusema kuwa tutakikana sisi tuwe twajiuza nafsi zetu, yani tujiuze ili tuonekane, eti shetani ampambia kwa sababu watu watuige sisi. Yani vipi utajifanyia marketing? Shekhe wewe kumsikitini unifanyia marketing? Na ndio ukaona sasa watu waanza kufanya vituko. Yani umeona mtu mara ghafla shekhe, mara kwa mwimbaji. Kwa nini? Kwa sababu watu waangalia waimbaji, si afadhali sisi tuwe waimbaji mashekhe ili watu watuige sisi? Sio, mafahamu eh? Mara ghafla umeona mtu kijana ana misimamo ya kidini, alhamdulillah, mara ghafla kuwa mumathil actor, ghafla yuko kwenye tamthilia yu act na nini, mara ghafla mtu ni imamu wa msikiti amegeuka kufa. Yani almuhimu wafanya vituko, ili mradi wawe maarufu au wawe ni mashuhuri, tuseme wajulikane kwa watu kwa njia yoyote ile ambayo wataweza kutumia. Almuhimu awe maarufu. Lakini siri moja katika hili jambo, wallahi, masala ya kuwa wewe ni maarufu au si maarufu, wajulikana ujulikani, si muhimu kwako wewe, halitokusaidia hilo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi halitakusaidia chochote. Litakalokusaidia ni ikhlas yako katika amali unazozifanya. Inshallah uwe hujulikani, umefichika, lakini mbele ya Allah uko salama. Umpungua nini? Kipi kimekupungua wewe wakati Allah yuko radhi na wewe? Kuna aima ambao waliishi katika asri yao katika hali ambayo watu walikuwa waona ni watu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, mpaka alikufia jela, alifungwa akafia jela, na waliomtilia fitna ni ahlul bid'ah. Na wale ahlul bid'ah walikuwa wanasibishwa na nini? Na ilmu. Walikuwa kinasibishwa na ilmu, wakienda kwa kiongozi wakamtilia fitna mpaka akafungwa. Akafungwa we, mara achiliwa, mara afungwa we, mpaka akafariki akiwa wapi? Jela. Afariki akiwa jela. Hivi niwaulize, yule aliyekufa jela yule, bimaana wakati wake alikuwa si mtu ambaye yuonekana ni kitu kikubwa, yani haonekani ni kitu mpaka ameshikwa amefungwa, yani si chochote huyo. Kwa wao alikuwa hana thamani. Sheikhul Islam rahimahullah, mnifahamu nafikiri, hana thamani kwa wao. Lakini leo tukiwazungumza wanaovyoni hivi, wale waliomtilia fitina wakamfunga, nyimo wajua ni kuna mtu habari nao? Fi masbalati tarikh, wako katika mapipa ya tarikh. Lakini huyu ambaye wakati wake alikuwa akimtweza na kumdharau na kumwona si chochote, angalia namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyonyanyua utaji wake baada ya kuondoka. Mpaka leo watu wakikaa hivyo wakizungumza katika vikao vya ilmu wasema
وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله ومتاجنا ومتكية رحمة سبقوا أهل البدع ولا يطوى إسلام ستزون زيوات وسنة دي ونوى سبيكة كتك مجتمع وكإسلام وابتزام مفانو كما هو ننمنا إخلاص إن غبكيش أتاجي ومتو مبكى بعد يكو ونروك صلى الله أن يثبتنا وإياكم من الحق حتى نلقاه وراضا عنا صلى الله زقنا وإياكم الإخلاص في القول والعمل سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.